niende Kiswahili nawaambia hivi. The happening, ile kitu ime happening, Machakos, East Africa, Portland, cement. Watu wa chama Wiper watoke inje na wakodem. They are, ni wao wameanzisha, wakaenda wakachukua their supporters, wakaingia East Africa land, waka grab na wakauzia investors. Mara mingi tumeona mkuu na mkutano hapo. Mkiwaambia mtawatetea watoki. Mlikuwa mnawatetea shamba ya nani? Kenya hakuna shamba ina mwenyewe. Every land in this country has title. Kwa hivyo wakati mlouzia shamba wakapelekwa kotini Machakos. Koti ya mkuu tuma hata wakili moja akawasaidie. Watu wametaabika, wakataabika, kesi wamelose. Sasa nauliza, ukipoteza kesi, unafaa kufanya appeal ama unafaa kwenda kwa shamba kuhutubia watu? Kama wao watu wa Wiper with all these senior lawyers, hawajatuma hata wakili moja aende kotini Machakos, akaappeal the luri, waache kudanganya watu wenye wako Portland. Kama waliona wajinga wako hapo, waachane na propaganda kuambia ati President Uhuru executive ako na haja ya shamba ya East Africa. Shamba East Africa Portland, mimi nikiwa mwaka moja kuona ilikuwa ya Portland. Imekuwaje ni ya squatters. Kwa hivyo na pia our governor. Sisi tutaki kuona hii mchezo unabehave kama wewe ni aspirant. You are a sitting governor elected by Machakos people. Follow the procedure of the law. Make a statement to the speaker of count assembly of Machakos. Na nataka count assembly of Machakos. They debate our custody of our land in the Machakos count. Kuna shamba hizo ziko East Africa, kuna Drumville, kuna KBC, na kuna ile ya wendano wa Chanzavi. We know right now, kuna watu wa Wiper wanapush bado kuchukua hizo shamba. Kwa hivyo, we want to see the county assembly, they debate, watuambie, shamba ikiexpire lease ya Portland, shamba ikiexpire lease ya KBC, shamba ikiexpire lease ya Chanzavi, inaenda wapi. Lakini siu muende mugrabu shamba za watu, muzie wakora hapo alafu wakipatikana mnaanza kwenda kutulilia huko mkisema ati exactly yako na haja na shamba. Hizi mashamba zote ziko Kenya, hiyo East Africa Portland ndio watu wako na haja nao. Nyinyi ndio mko na haja ya mashamba watu wa Wiper. Na Stephen Kalonzo Musyoka, with all due respect, amka whip your people who are grabbing mashamba ya Mavoko. Thank you very much. May God bless you. Ma, sisi katika zile pilika ya kusaidia masomo iunuke Kenya, tumebahatika na kuwa basi ya kadhidhamaa na mulingana, na pia tukasaidika pia kupea watoto wetu wapate chakula. Na tumeshukuru, tumesikia walimu wamesema they want more classes, wanataka pia mambo ya lab na library, hiyo yote kama CDF na kama sisi tuko national, tutasaidiana na DCC wetu, tutasaidiana na sub director education na walimu wote tujenge sub count ya Kangundo. Shukran.